moja hata utoro wa kawaida, kwa sababu sasa hivi hata kwa wanafunzi karibu 232 ambao walikuwa hawajaripoti wamepelekwa kwenye vyombo vya sheria ili waweze kuhudhuria masomo, kwa sababu kati ya wanafunzi 3,300 hivi ambao walikuwa wamechaguliwa kuingia kidato cha kwanza, kuna ambao hawakuhudhuria. Kwa hiyo wale ambao hawakuhudhuria na wale ambao wamewapa ujauzito katika maeneo mbalimbali, takwimu zipo, wanachukuliwa hatua katika maeneo husika. Kwa hiyo hayo maelekezo yapo na tunayafuatilia.